Wow, eh? Karibu muta. Asante. Yeni, yeni, yeni. Sasa, kuna venye kirea, kamovifrani nikuwa nataka tuwash hapa, lakini kuna venye internet inanisumbua sana. Nakusumbua? Inanisumbua, lakini nimeamua kureta. Unaona hii yenye imeletwa? Nimesikia. Hiyo ndio nafikiria kuwekelea. Hiyo nasikia inarudi bio sana. But haina shida, si tuko hapa wawili, tunapiga story zetu, to spend time. Ndio nilifurahi sana vile uliniambia. Wife alishia. Wife address the sign in 3 days. Hata nifika nimekuwa nikikusukuma ukuje ukuje unachida ukisema sijui nini mambo mingi. 3 days. 3 days and I think wiki mbili. Wiki mbili? Yeni. Wow, okay. Sasa we have good time. Enough time. Hakuna pressure. Yeni. But hapa kwako ni kusupu. Nimepapenda. Inakaa vizuri, eh? Napenda. Niko na bibi anakuwaga na testi ingine mzuri kabisa. Unaona kama zile curtain. Zile curtain ni yeye amenunua. Vitu mingi zenye unaona hapa, mashing, yeye ndio amefanya mashing. Wow, the color theme is on point. Sasa kitu sasa mimi nilijiwekea ni hii. Unaona hii taa? Hii taa niliona kwa street nikanunua nikakuja nikaweka hapa. Na pia hii, unaona pia hii stadi kwa hapa ya TV. Hii ni mimi niliita besti yangu akuja nifikisie hivi venye inakaa. Lakini like umeinvest yote kusuka bedsitter, mbona usiende kwa bigger house na hiyo pesa? Washa nikuambia mimi nataka mahali naona vitu zangu zote pamoja. Alafu pia bibi nataka kukaa nikimuangalia. Sasa akigeuka hivi namuona. Si mambo ate mara ameingia bedroom, mara wapi hapana. One place. Masaje listen da kwapo for the next 2 weeks. Yeah, si unaona sasa. Pia bibi itakuwaga hivyo. Niko tu rada yako. Yaani hakuna mahali unanijifishia. Yeah. Chakula yetu ifiki. Sasa kitu tufanye hivi. Si walikuwa wamesema 1 hour. Yeah. Washa tugoje bado 1 hour ijaicha. Washa yako kapiza kakuje. Tukure. Na pia unajua pia nimeiticha muziga. Iko on the way. Leo ni usiku. Leo nakwambia hapa ni kuchapa sherehe paka asubuhi. Nipia tu watu na music. Music? Sasa mambo na muziki, hata ni bibi yangu apendage kusikiza muziki. Hapo sasa ndio tunakoseanaga. Lakini usijari wetu, washa tugoje internet rudi tutawatch tu Netflix. Lakini in the meantime soon, unaweza kuwa unaniimbia. Mambo na kuimba pia, wewe kitu sinilikuambia sijuagi kuimba vizuri. Napendanga. Kamoja. Okay. If loving you is wrong, I don't wanna be in light. If it being light, if it being without you, then I don't want to be anyone else. It's a good man. Maybe ni mtu wa Shakura. Ni nani? Fungua! Bebe buku kuwa imlango na juko huko ndani. Ama unadhani siambiwi? Fanya hivi. Jivisha chini ya kitanda. Mbona nani huko? Buku kuwa imlango. Nani unaficha? Tokea! Si nilikuwa nimerara ukinini. Sasa hata nilikuwa tanafikiria ni kuota naota ukipiga kelele. Kumbe ni ukweli. Hata ukai mtu ametoka kulala. Hapana babes, nimetoka kulala. Ni venye niligia tu nikarara tu na jeans. Na nani una nguo umeleta kwa nyumba? Mimi. Napigiwa simu naambiwa kwa nini uko na mgeni na hauko? Hapana, si unajua venye umekuwa hujakuwa area. Mamafua jana alikuja. Hata ni si leo, ni jana. Siwaoni nyumba venye ni sawa. So mamafua amekuja alafu mkajifungia? Jana, sio leo, na tu kujifungia. Alikuja akafanya kazi alafu akaenda. Mamafua kuwa nafaa kuja jana? Si ndio nasema niliona kuna vumbi. I made sure very much nyumba imeoshwa before nitoke. Nimeiosha, nimepika, hakuna kitu sijafanya. Nguo nitakuja kuoshesha ama nioshe nikirudi. So mamafua ni wa nini, una story ya mamafua imetoka wapi? Sisi ndio nakwambia, niliingia kwa nyumba nikasikia, si unajua nikasikia ni kama kuna vumbi, ni kama nasikia harufu ya vumbi.
Sasa nikamuita akuja Tresta hapa kuja pamoja. Acha nikwambie. Mimi by the way, mimi nimejitolea sana kwanza kukuvumilia. See, tunaishi kwa bed sitter. That's enough. Sweetie, for me. Sasa mambo zimetokana na wapi? Yaani kama unajaribu ku cheat on me. Wewe ndio una cheat on me na nimekuvumilia. Hii kama si upendo sijui ni nini. Sisi tumetoka safari, washana na kelele mingi. Sijatoka safari, acha nikwambie. Actually hiyo safari nimerudi because zile vitu naambiwa. Ah, si nini? Wewe tulia. So ametoka. Mamafua hakuwa leo, alikuwa jana. Nimeambia story ya mamafua. Ni nini mbaya na wewe? Usiniambie story ya mamafua tena. Si nimeambia kuna dema ameingia huku. Yake ya majirani wanakuwa kala maneno. Si ni ule mama wa pale sini alikuwa ameniletea mayai. Mgani? Ule mama anakuwa karibu na mama boga. Mayai kaa amepika ama hajapika? Mayai imekelea, mayai ya kupika. Umepika sasa? Ya, nilipika alafu nikakula. Unaona, si unaona hata nini nimeocha, ni safi already. Ni yeye yake majirani. Majirani wanakuwa na maneno mingi sana sweetie. Lakini acha nikwambie. Honestly, mimi sina options. Mimi niko na options za kuendea watu wako na do. Sasa sweetie sasa. Usiye tu unisumbulie kwa bed sitter juu tumeifanisha ama nini. Nini unaongelea sasa? Mimi sitaki unibebe ujinga. I have a feeling, I have a very bad feeling unanibebe ujinga. Lakini unajua mimi siwezi kukushiti. Si unajuaga hivyo? Yaani respect na kwanga nimekupatia hakuna venye naweza kukucheza na demu wengine. Ah, mademu wengine washana nao. Ah, wengine ni kiria tu. Kazi yangu ni kukuvumilia. Uliniambia we start together, si ndio? We start together, siku moja tutaomoka. Now we live in a bed sitter. Alafu you cheat on me. Sweetie, sijacheat on you. Ni pole pole. Alafu wewe mambo ya kuvumilia. Ma what wapenda nao ni kuvumiliana. Sweetie, washana na mambo na story mingi. Ah, hii kuvumilia. Mimi acha nikwambie. I swear. Kama unanibeba ujinga. Unajua. Acha tukae hapa. Acha tukae hapa. Nisikie tu story. Cuz mwenye amenikoni a very very trusted person. Ah, kuna mambo na kukubeba ujiga. Na ameona mpaka odema kingeo. Hey. Sitakosa ku breathe. Juu ya shida hii relationship yenu. Sitajiwa mguu juu ya shida ya relationship yenu. Wewe, ebu ngojea. Wewe ni nani? Hata nashinda nikiuliza wewe ni nani. Oh, wewe ndio nimekuwa nikitafuta. Ni mimi na madam. Kana huyu ukipopata maswako, mimi nimechoka. Sitajiwa sababu ya hii mashida ya hii telenovela yenu. Ew. By the way, usiwahi nipigia tena. I can't. Ebu nikuulize. Guy. Hey! Acha nikwambie. My friend, unaona hii starting together, we rise together. Acha ishe. I'm done. You're not even angry. Nachukua kila kitu yangu. Hata sijui ametoka wapi suitcase yangu. I'm done. Tukuvumiliana. Tukae chini, tuvumiliane. Oh babe, tuanze chini, tukipanda juu. No, acha nipate mwenye ako pale aniinue. I think kuna mrago mwingine iko hapa ndani ametokea. Na usijaribu kunibeba ujinga. Wewe si nimeona ni nani? Sijui na agi unawe kwa nini. Let me pack and go. Because I am done. I think nilikuwa na jukumu mingi.